Shirika la PDF linaungana na Watanzania wote kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Tunajivunia kuwa moja ya mashirika yanayofanya vizuri katika kulinda na kutetea haki za watoto kwa kushirikiana na serikali. Tumeamua kujikita zaidi katika kusimamia haki na ulinzi wa watoto. Tunaamini taifa bora linajengwa kwa kukiandaa vyema kizazi cha sasa. Watoto hawa wakiandaliwa vizuri wanakuwa viongozi wa serikali kwa miaka ijayo. Kama tutawasimamia na kuwalinda, tutakuwa na taifa bora na imara kwa miaka ijayo. Tunapenda kutumia maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa Afrika kuwaomba wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuwalinda watoto na kuwapatia haki zao stahiki. Pia tumetumia maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka 2019 kuwafundisha watoto haki na wajibu wao kwa jamii. Lakini pia tumewashirikisha watoto katika michezo mbalimbali ili kuimarisha afya, kukuza uwezo wa kuelewa, kudumisha na kuibua vipaji. Tunajivunia kuwa sehemu ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na kutetea na kulinda haki za watoto. Tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi zisizo za kiserikali kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupatia bila kuchoka pindi tunavyotimiza majukumu yetu ya kila siku katika kusaidia jamii. Hakika wao ni chachu ya mafanikio yetu katika shughuli zetu. PDF tunaunga mkono kauli mbiu ya mwaka huu inayosema mtoto ni msingi wa taifa endelevu. Tumtunze, tumlinde na kumwenzi.